Mimi kwenye maisha yangu ninachojutia bwana, nilivyofeli mtihani wangu wa form 4, nilifeli mtihani wangu wa form 4 nilipata 0 kabisa, 0 bila marks yoyote. Alafu pia sikufanya mitihani kama mitatu. So na yote hiyo ilitokea kwa ajili ya muziki. Ila na pia nilikuwa mtoto mwenye akili sana, kwa mamangu alikuwa anategemea mimi nitakuja kuwa mtu fulani katika familia yetu. Sitakuwa tena mwanamuziki, nitakuwa mtu ambaye yani wa elimu, mtu mwenye elimu zake. Unajua sababu nyumbani kwetu tuko watano, mimi wa mwisho nilikuwa na akili sana kuliko familia yetu, watu wote waliobaki kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba nilikopo sishuki katika top 10. Umeelewa? So nilikopo mama ategemei kama nua naweza kuja kubadilika na kufanya muziki. So form 4 nikaja nikapata 0, jambo ambalo linanijutisha hadi sasa hivi. Nasema kwa nini ningekaza, ningekuwa nafanya muziki huku nasoma. Maana lakini nilivyojua masuala ya muziki tu nikaachana na masuala ya masomo. Maana kwa ni kitu ambacho najutia sana katika maisha yangu, na nikaja nikalisiti pia tena nikafeli tena. Umeelewa? So inaniuma kiukweli hadi sasa hivi nikikaa nikifikiria inaniuma. Lakini unatamani kurudi shule? Shule ikataliwi, shule inabidi iwepo akilini, na ni jambo zuri. Umeelewa? Kama ninavyokosea Kiingereza si kama napenda, inatokea bahati mbaya shule hamna. Umeelewa? So shule ni kitu muhimu sana. Maana ni kitu muhimu unakuwa mwanamuziki alafu una elimu yako, ni jambo zuri sana. Maana kwa shule isikimbiwe. Na pia muziki naweza ngasema na udai sana sana, ndio maana nakazana sana kufanya muziki wangu sababu umenifanya ni feli shule.